vinavyopandwa. Moja, mbili, tatu. Unakuja hivi sasa. Unamwonyesha mwanaume. Huyo anaitwa Mkudambi. Anaitwa Dula sasa. Huyo anachanja mbuga. Yes, anazunguka sasa. Yes, kima. Yes, hapa. Anazunguka sasa Dula. Huyo, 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 huyo. Anaitwa Dula. Anasema sisi ni wananchi. Ligi kuu tayari tunayo. Kilabu bingwa tuliwaachia. Mmeshindwa kuileta. Shirikisho tunalileta. Lakini FA ya Azamu lazima tuibebe. Sasa anaitwa Dula. Anasema anakuja hapa. Yes, hapa. Yes, hapa. Yes, hapa. Oya, unamjua Mayele. Unamjua Mayele. Anafanya hivi. Hapa. Hapa. Ukifanya hivi, unapanda baisikeli hapa. Alafu unatetema sasa. Moja, yes, hapa. Anaitwa Mkurambi. Huyo, anakula misele sasa. Anaitwa Dula. Anaitwa Dula. Yes, anakula misele. Huyo, anaitwa Mkurambi. Huyo, anaitwa Mkurambi. Huyo. Waje tuone maajabu sasa. Wataweza kweli hawa sasa wanachanja mbuga. Imani tuwapigie makofi kidogo. Tuwapigie makofi kidogo. Yes, anaitwa Mkurambi. Hapa. Yes, hapa. Yes, wanachanja mbuga. Hapa. Anasema asante sana. DJ, tulia.